wat kufa tundu zimbu dungon tele mafumbu na salamu alaikum. Lova riri bandu zama domana oi maori. Ili klamta janambi makufure. Karisina wakati mingi ulata, sina rafari, klamta zidekilizi, arambi na tungu ya mvinga vanu. So andisa kamu na oi. Wawi dimbani. Wami de jaki mtutu. Baso ti nisofu de mvinga hundu lovanu. Wami tongo ya nvinga vani na kushotekeleza nheleze wa maore ambatibua yangu party. Na party yangu ya rongolo maore independence. Na party mkini na marki di mwana javani, mwana vina tongo za marki swafi? Iyo madzamu sijua, tongo vani vukua marki lazima nitieshtwa yangu mwana wavu. Na maore independence yo, nsahan fanya jitihadi, atai maore irege na ikomori, ribarikishihe. Au salama. Matumali za zao basi. Auto wengizi. Kastoko mabe bora ni zivure rabuzi. Nto jasuku jeniheleze fete fete wa maore imana ya independence. Marahamu. Baso wa idimbani. Rambi na mwana tinta wa shabani. Ewa. Wamide kanatingu. Wamifutia nifingi ya panma zifoti tizo zikabili. Nakusanisha nifambia wakazi. Mbapistilongu itofanyishiha. Na pwele tolora nguma mudzu, taza uzi. Na tunge ya patandaporu, mwashapena uyo. Ilo mtula mwashapena uyo, dewami, na jakimututu, na mwandari. Kusinatina unafiku wengine uto hengeze bao? Zanguzu pia zoku, ilibeti sinatina zo hengeza. Basi zao mnyo wengine ashalagwe basi. Maraba. Basi wade mbani, nitao urambe na mana tinta wa shalo vane vane. Wami de biashara mbuhari mvevena. Wama na javan leo. Na kujuambi wa maore ambatila wa harma ya majorite. Mana, vovati mwingi uviro vavo na suamizi wa ya sizijuwa to mjoro wangu vani folkloro. Ata marike nyingi, haivele harma wako minabandrele ya saide association. Bila kanambia, na wode konsei mnyangu. Wamtaele wa mana trinita wako minabandrele tu na maore vani vwa association nyingi. Safike yode mana ya tonga ata nadito harma ya majorite yu. Welo, wavo nika jorongo unafiku wangina, wami nchorongwa raha. Yabi umaliza wavo. Tumaliza babu, nsilinda rungu unafikuwa ngina, nento zitia. Ehe, wawe folkloro. Usirile zati ni nazini mjuru wahu biashara surungu wa babu. Iba zo kweli au tambu? Zo kweli mfana na tambu. Besi rabu zinengifoto na mjuru wangu ili roya hituli. Ngali ya mtisa foto na wamana mazati lemo na mafoto yao. Mana atamti ya biashara mbuhari harina tongo zo. Mana wika shailia na wakazi. Waitunga mshapa tuli konserza hii minu ya mpara andalali. Imana atatunga patana markiza asosiasi zo. Samtia tata munuvavo mana zo kasa mtia shuhuli. Basi tengana na mnye hawan basi. Ehe wawe. Rili rambia mbode mbani. Urambia na imana tini ata watunga tashalo vanu. Vanu. Vanu tsaho zibale. Uyanu zibale ma tsamba kusunju wamba nide kanji maure vanu. Beba bon surongo watu wa wadzalu wa mkinde ude kawanji. Bwa mde prezida wa konse departamenta den jilu anaona zina la tsuamizi. Na vanu wa mta kutaha na javanu. Betongo ya nivinga vande mjoru wangu manunu isabdu nurkono kufanya uvati kwa se departamental dan hira manishe plato mana biashara ubohari ya suja hunu. Bewa mbanu kumbuwa na nyomba wangu wa rumbo wa huna kumzungu hawa. Wana msatata wakati mwingi wa ulata vanu bewa na kujato njono mwambe amba ubohari wa mtishonju wa mtu wakanda mtia kengejoho tamaru hawa sana trongozu na wera wangu wa vutu haruma ikantue watu kaparu muona vahanu. Kwelewa, wane kata hei tede na mnewe kama umidza ugubanyo na mnewe. Be wami, wami mbati rangu haa, lewa la mta kama mentata munvote na unu mazati mdadati mrenga, ajan para vanu, rusu endesa zitongu. Nungu zabaki babu wami kazansunga tahata, welewa. Basi... Naneka wambi wa maore mtrata hodzi ya waringali yao. Zela maitimio na tinini, mazaraka wajibilada hangu. Kwelewa bi. Basi wana kusani ujiteshitu. Wale una projetini utitongo ta utawi tutunjani maore vanu? Ah, projeto vanu lazima nifanywa na misafara 2018 vanu ndena onetongo zangu wenze wenze u. Waelewa, hili projeto ndio na ibe tunge patanda maore na mdohe niti. Ewa. Mra tisina tata tongo ya patanda maore mana wa maore tu tongo zeni suwa jivi ya nekatu fanya tongo nzuzuru wa tsujivi. Yanuwa suwa tukie. Ya wanu maore kwa shepeta na msafara hote ya shuhuli na nyombeza hu. Baso kwa una tomba maore tongo za kufuru zuwa jivi ya. Kwa una aluwa lao wanda kumuru hulu wa kondorongu wamba watama warere gena kumuru. Usikira mbale watu wadeo feti. Oza mde nifanya tongo njema na nyangu tsao wengi wa sifanya upuzitu. Wamisata proje, proje. Nangu tsanipashetu wamna pisuari. Wadeo. Baso dinami msulisha haringi mnyeho wangina basi. Ndenami marabu. Ya. Usikina ondizatena mbani mbani.
Ramadza to sunjo mambe samiz. Eh, wam to tujo rangulovanu. Baso dembani, nsa unambe ni mana atawashabanu leo na makufuria. Aya. Wamide mira mazaraka. Mira waiko mini ya bandrabwa. Wamiti javana kushotekeleza zizona zifanya rangu na hea shirishwavu. Ya handa tishindri tiuli menge iko mini ya bandrabwa. Zavili lipare la dzumonye li banda la dzumonye tilifanya mujatu. Yararu bangalaka majashingu mguidaju vale tilikumwa. Ewa, zudi zao proji? Paskusululati na mazaraka. Ewa la. Zimazaraka pour l'instant tilishi. Ya uvunguza? Ya tibunguza. Ya ni tibunguza. Na kusandungu tibunguza. Basoi wacha kusuna proji ambe tawi fanyi itinziani yani harumu iku mine. Vulikia janti za shiri. Kwa paru nuna nafanya tungo nzuzuri. Ata utojo nambia manfanye proje nzuzuri. Wami tisina tungo yofanya amba itodunga nziaru makomini yangu. Wami ni taha tu kula rehima. Komini yadru isike shitu. Ya ike tu shidani poto zife dia. Wala, welua fete na itongo. So wani mira mazaraka. Yebali nakutandu tisu ala. Wani tikia ari zile tisima za bandrabwa. Ari vantoto isupuwa tesingia mavani. Alo kusifanya tita tungo manti. He. Ngalia. Wami tide na wahali tusimazo zulu uhukia. Nekabu watongo, wami wandangali de ansemeri akava avu. Wami tibotu wahava saa shirin babu. Wabu usinambi tungo ya patanalu tusimazo. Kasi wabu letima kasote ya shuhuli, wabu tuja nyumba zuruli kasote ta shuhuli. Kasote ta shuhuli. Wabu ni namnu, madzamu kia madomana magufuri yao. Ibanu jwa disa mbaka nekaka kumtalo na urongo zia mbatobe nza urongo yu. Kumtalo na wabu. Wami tina urongo zi ntano urongo. Ntano ambetu wa maore. Wasikena undindra haru mwamedia. Ituko yota mba wataha wanuni. Mana wami nsuregiara matunga ngudi ya nsonga. Welua mtuwa stahe akamba wataha nuni huna hejana urongo. Wabwe president karsumona. Wami tita mtuwa nuna na watu walio konse departementali. Wawo kilimu zao pia tiziula mana ntaha nuwavise wabu. Paranda na wawu zeba zarvale wa mononula arbale nga maile ulewa. Yedi mana na ula pia kilimuza wano wa surohora tumo na wawu kula suku. Waelewa, wayanu wa juwe amba wale kilimu raha kartu zirangele za. Mana zile tizi ula kusudu. Ah, zikia. Kahu tina mtuala no urongo zao mba atupenza urongo wi? Wami tina. Basi urongo basi sovulisha. Bani akitana urongo ya mba na mtani vio ikula mtu nekana mwana mtambisha ula gonoho. Ajani peo nubinge famida kiwi. Mwana mde nubingo wana tisa famida kiwi. Ewa, so sampla numa mtamshida gunu mrengi wa nafanya mlevi. Eh, mana sota bisha hobi, doko ntani jo kula mprova mwana mtabisha ho, ajani pio nubinge famida kiwi. Ah, riki ya ewa. Madzamu kia makufura rongulu avanu, mwili na mjuhu rahamba hontele mafumbuni wa sionga tambu zafana kweli. Aborto na wakatu angina, na winza makufura angina. Wavuna rikuwa heri.